Nataka ukae hapa. Hizo ni kalamu tu zitaisha tu. Masai baba, kwani wewe ni Masai baba? Bana, unaitwa nani? Atoti? Naitoti. Bana, wewe Masai ukivaa hivi bwana nikumbusha tu Oledama. Huyu ni sister ya Oledama. Najua brada yako alipiga kichwa ya IBC ile ya sasa. Ke? Kipara. Vita za bandits. Sasa umepata kuhu. Vita za mifugo inaendelea. Mifugo aje zielevi ama unauza dawa ya kuzi ya mifugo hizi na dawa. Vita. Sasa nataka kaya. Silenza yuko. Sunajua mta yangu kwenye naka. Manudi obwana unakuanga aje bwana. Unaweza ukata mzichana huko unaniambia ati bibi yangu yuka kuja kaya. Kwa unafikirianga aje. Unatoa Masai huko mali umetoa kile zaadi unamleta. Kalamiti gani? Bandits gani inakuanga umazaini? Bandits zina wako huko mzijui wapi? Masai hapa Masai mara kuna bandit. Madam ulikuwa wapi? Vita gani ilikuja? Masai wenye wanapigana mpaka na simba vita gani inawapata? Bano diwachana na hiyo kiherehere ati unadhani ati Masai ni rahisi. Hakuna human bwana, unakazana na Masai zaiza, utaweza utaafford mahali ya Masai. Utaafford mahali ya Masai. Kama muende mwenye kwa unalipa mbuzi mbili ndio alikuacha hapa juu wezani nayo. Masai wanalipa mahali ngapi? Wacha kaya. Wacha hiyo michezo yako. The big question tonight ujui hii nyumba kiliko na mwanamke. Unaleta Masai hapa. Masai hayuko. Hayuko kitu gani? Wacha hiyo michezo yako bwana. Kama uko na michezo ya Masai ndugu yake wakikuja hapa usiku na wanakuanga na mizale. Ndugu yako wakikuja hapa na hizo mabanga watupige hapa. Sasa hivi vile mvua inanyesha na kuna baridi na bibi yangu yuko, ukuje uweke huyu mzijana hapa. Huyu mzijana akizikwa na mori, akizaa kunywa zakate. Azikwe na mori, that's the big question tonight. Huyu mzijana akizaa na mori azikunywe na zakate. Si mimi ndio nitawekeleo. Machapo ni hakuna human bwana. Be true man, truth man, truthful man. Wacha kuogopa tunaleta mzichana juu kwako kuna nyesa. Wewe nikiateka na kwako ndio kuna nyesa baridi. Hakuna mahali unakaa madam, mimi niko na bibi hapa bibi. Niko na bibi. Ule zoba. Zoba. Niko na bibi mimi. Ni bibi human kitu gani na hii nyumba ni? Natural calamity gani bwana? Unatoa mzijana kwa barabara huko nini? Mandugu yako si wanalinda huko Nairobi yote. Kila zamu wako wao ndio wanalinda usiku. Siwende ukae nao usiku huko. Si Masai ndio wanalinda maduka hii Nairobi yote. Sasa umesema. Wacha kunendea hizo michezo zako bwana. Wacha kuona aibu na nyumba yako. Kama matrazi yako ni ndogo wewe ukikaa. Wewe unachagua mzijana na matrazi aona umenyeza. Wacha kuniletea hiyo mdomo. Madam, kama unajua mali ulitoka, kama ulitoka Masai Mara ama ulitoka Masai gani? Ama wewe ni wa Tanzania, wa Dodoma. Upanda gari rudi Dodoma, uende huko Mara. Unapata Masai kwa na ubinadamu. Ubinadamu gani bwana? Unawezi kuleta mzichana tujue nikiateka bwana. Wewe nikiateka kitu gani? Kila saa ni kutest waters, kutest kila sehemu, ni test mkamba, ni test nyango, ni test atien, ni test njeri. Sasa hivi umekuja na Masai. Next time, mzungu ndiye imekushinda juujui kizungu. Unataka kupanga kutest. Masai nayo watakumaleza. Unadhani Masai utacheza na mzichana wao na uende hivi? Unadhani ng'ombe ni ngapi? Na niletea mdomo hapa. Do the do before the do does. Pelekeni hiyo ujinga yenu huko. Masai wenzako wanauza damu dawa ya kusafisha damu. Wewe utafuta kibui ya 5 liter. Ukoroge nini? Tangawizi na ndimu. Waanze kuuzia watu kwa sai. Hakuna mambo na kutokea. Unakazana na wanawake na unaogopa kuwapeleka kwako. Si uende kwako. Hakuna wachana na wewe Masai. Wewe peleka mchezo yako huko. Kila saa nikukuja kwa mlango yangu na ujenga hapo. Kuja na Masai hapa. Mandugu yake wakikuja hapa.
Unaweza confuse hata simba inaweza tuwatak hapa ati ni sisi ni Masai tuliwachokoza huko kwa mzitu. Unaniambia nini wewe? Meleka hiyo michezo yako huko.